Moja kwa moja tuende tukatazame dakika 45 za kipindi cha kwanza. Kabumbu likiweza kwanza vizuri kwa panda kikosi cha Mbeya Kwanza. Kiungo wa katikati, lakini leo anacheza kama beki wa upande wa kulia. Ni sifa za viungo kuwa viraka katika Tanange. Kilaza Faraji ni moja kati ya washambuliaji wazuri kweli kweli tashuhudia. Wanaingia sasa Ndanda. Wanaingia Mbeya Kwanza weka maji yale ndani kumtafuta Kasim Mayele, lakini pia wanaolewa vizuri idadi kubwa ya magoli. Leo tusubiri tuone nini ambacho kitakwenda kutokea kwenye mchezo huu. Piga vizuri kwa yule Mohamed Kapeta, lakini kamata vizuri na Mahmud Amel. Anaendelea kutoa maelekezo kwa wachezaji wake. Mahmud Amel piga mpira juu kumtafuta Kilaza Faraji, lakini anacheza vizuri. Ndanda kwenye umiliki katikati mwa uwanja. Mustafa Tira kijaribu kutengeneza jamiano mzuri, lakini nagongwa. Wanaanza kushambulia sasa, ni Kevin John kwenye nafasi akijaribu kumtafuta Kasim Mayele, lakini kuna Fiston Kalala Mayele, lakini hapa sisi tuna Kasim Msafiri Mayele. Kiangalia nywele zake, legends namba 10 kwa upande wa kosti ya Mbeya Kwanza. Amechukua nafasi ambayo inakuwa inatumika sana na Benedicto Jacob, ambaye leo hayuko hata kwenye benchi na inasemekana pata kuugua kidogo malaria imfanya aweze kukosa kucheza katika sehemu ya kushambulia, lakini nafasi hiyo leo inachukuliwa na Kasim Msafiri Mayele. Ka vizuri pale Baraka Magambo, piga mpira unakuwa ni mrefu zaidi na ukamata vizuri kabisa kwenye mawa yake. Mahmud Amel ndio mlango wa kikosi cha Ndanda wanakuchele. Ndanda leo naona wanawakosa mtu kama Mponda kwenye eneo la ushambuliaji, lakini pia sijamuona Salumu Telela kwenye eneo la kiungo, moja kati ya watu ambao wamekuwa kutumika sana kwenye kikosi cha Ndanda. Leo sijamuona, pengine inawezekana majukumu ya ziada ambayo amekuwa nayo huenda hayupo kwenye kikosi, ama benchi la ufundi timu inajua kwamba wana shida gani hawa. Lakini pia sijamuona Hassan Faith nahodha wa kikosi cha Ndanda. Hao ni mabadiliko ambayo yamefanyika kwa upande wa kikosi cha Ndanda, tuweze kuona atakuwa na faida gani kwa upande wao. Magoli mengi mpaka sasa kwenye michuano ya ligi ya Championship, ndio maana tumeweza kuona imekuwa ni moja kati ya timu ambayo ina shida kweli. Takriban magoli 19 imeweza kutikiswa kwenye nyavu zao. Jaribu kutengeneza nafasi Ndanda na kuchele na odha, kamata vizuri pale mlinda mlango Abdul Seif Mandingo, golikipa zamani kosi cha Manyema FC, Young Star na Ashanti United, moja kati ya walinda mlango wa kongwe. Wanaanza haraka Peter Pasto, lakini anachezwa tena na Chesco wa Simba. Kiungo wa kati amejaribu kuongeza nguvu kuulinda. Wanaanza haraka mashambulizi, lakini anaicheza vizuri Alisa Kumlaga mbele kwa mbele hiyo. Anaondoa Ndanda, kaa vizuri kwenye nafasi Ndanda na kuchele. Pasto anaiondoa juu inachezwa, lakini bado inachezwa na Alisa Kumlaga kwenye nafasi. Anacheza na Baraka Magambo, anaitoa kikosi cha Ndanda, na ni moja kati ya wachezaji ambao wana matumizi mazuri ya mipira hii iliyokufa. Hapa wanamkumbuka Hassan Faith, pia ni miongoni mwa wachezaji ambao ni wazuri pia, lakini leo hayupo kwenye kikosi. Tuweze kuona ubora wa Dennis Tamba katika nafasi hiyo, kumandingo akiendelea kupanga kutake vizuri na Mohamed Kapeta. Dennis Tamba anapiga juu pena chezo, lakini imepitiliza. Simba anarusha tena Peter Pasto, cheza vizuri Kevin John, anaiunga vizuri nenda kwake kwa Kasimu, anajaribu kupiga dari na kataa pale Mwaipaja. Cheza pasi nzuri ya Karaka Mwaipaja kwa Kitamba, inaweka kumtafuta nani, kumtafuta Selemani Mangoma, lakini mlinzi anakaa vizuri bado. Anatoa nje, anaona bora tujipange upya. Wanaanza haraka ni Kevin John sasa kwenye nafasi. Kevin John anajaribu kupiga pasi ile nani katika nafasi, anapiga shuti lakini imepangani. Wanajaribu kuingia na kutengeneza nafasi kosti ya Mbeya Kwanza. Eneo la kushambulia Al-Fati Adam akitokea upande wa kulia, Kasim Msafiri Mayele na Imam Puka eneo la katikati, na Kevin John upande wa kushoto na uwanja wao pia kabisa. Ndanda ndio wamekuwa akitumia uwanja huu. Anaingia sasa kwenye nafasi ni Tamba Dennis, na mwaga maji anakuwa ni mengi sana Tamba Dennis. Nini tukiwa kufanya? Alihitaji utulivu tu, pengine angejaribu kusogea zaidi na kumfanya beki kusogea kwenye eneo lake. wenda angepata faida mara mbili. Eitha Beki angefanya makosa na mwisho wa siku angepata mpira wa kutenga, au wangepata nafasi ya kufungua, kwa sababu ukiangalia pembeni kule kulikuwa na mtu alikuwa anakuja, kiasi ilikuwa ni rahisi pia kwa Ndanda kuweza kupata nafasi ya angalau kuiconvert ile na kuwa bao kwa upande Kapeta. Sasa na mpira anaipiga kama ilivyo Adam Alafat, cheza pasi nzuri na Mohamed Kapeta, fundi wa mpira, mchezaji zamani ya kosi cha Serengeti Boys. Cheza vizuri kumwekea Kasim Mayele kwenye nafasi Kevin John, lakini pia anapotea mlinda mlango anakamata vizuri Mahmud Amel. Katika vitu ambavyo Ndanda wanapasa kuwa makini ni hizi pasi mpenyezo, kwa sababu nimeona amepiga mara kadhaa Mbeya Kwanza, japo piga pasi kwa Kasim Msafiri Selemani Mangoma nahodha. Cheza tena Selemani Mangoma nahodha, anapigwa mpira kwa metoka nje na kutofanya mashambulizi mengi, na hata nafasi chache ambazo zimetengenezwa bado hakuna hata shot on target ambayo ameipata Ndanda. Dennis Tamba anaenda kuchonga kona hiyo, anapiga juju kwa Dennis Tamba, anagusa na Mangoma kinaondolewa. Kibilia pale Mohamed Kapeta, lakini position nyingine ya kufuata mpira uliko akajikuta anachelewa, mjasiku akajikuta anautoa mpira ambako eneo ambao hakutarajia kuupeleka. Kama angekuwa una utulivu zaidi, wenda angefanya kilicho bora na mwisho siku kuisaidia Ndanda kilaza faraji. Al-Fati Adam anampiga pasi kwa Kasim Msafiri Mayele, bado anayo Kevin John. Sasa anacheza na Ali Mlaga, anapigwa kwake Baraka Magambo, najaribu kuingia beki ya kushoto. Baraka Magambo iko vizuri kuliko na mwaga maji yale, cheza vizuri kule, Mpuka ametoka nje. Ajiraum pale Emmanuel Mpuka, alikuwa ni cross nzuri kabisa ambayo amepita, wao anaamua tu mpira yeye mwenyewe. Inakuwa ni nafasi kwa upande kikosi cha Mbeya Kwanza. Kevin John anaenda kuchukua mpira wa Mohamed Kapeta, ikapasa juju, anajaribu kuingia kikosi cha Mbeya Kwanza ni Emmanuel Mpuka. Control inakuwa sio nzuri, anajaribu kuicheza pass, lakini Emmanuel Mpuka tena anageuka, lakini bado Mwaipaja anaiondoa kama ilivyo. Mnyakiwa wapi ni upeleke mpira, anaunyanyua juju pale kumtafuta nani, ni Mpuka. Emmanuel kwenye nafasi, Mpuka anaucheza vizuri pale pass kupita, lakini pia Kasim Mayele shabaha yake. Katibu wa mashabiki wa Ndanda Bwana Hamis Chichi na mzuzu wake ule, lakini pia ni shabiki kindakindaki wa Dar es Salaam Africans. Sasa unakoje na timu mbili? Sijawahi kuiona hiyo mimi. Lakini kuna moja hapo utakuwa sasa, moja itakuwa inazidi moja itakuwa kwa mbali. Kuna moja lazima izidi. Nakaa vizuri Ndanda katikati ya uwanja ni Astom. Cheza pasi nzuri kumtafuta Kilaza Chesco wa Simba, kidari kizuri anakipiga. Piga pasi nzuri kumtafuta Levocatus Richard, anaingia vizuri kina ananyang'anywa. Wanaingia sasa Ndanda Ali Mtomweni, na mpia anaiweka kule kumtafuta Dennis Tamba. Dennis Tamba na mpia anageuka vizuri, ajaribu kudanganya, anamrudishia tena Ali Mtomweni, anaweka pasi ya nyuma mlinzi wa kushoto, lakini Abdul Seif Mandingo anaanza na mlinzi wake Ali Mlaga. Tupa juju Ali Mlaga. Mwamuzi anasema nini? Dakika 45 za kipindi cha kwanza zinakamilika kutoka katika uwanja huu na Ngwanda. Sijaona mtanange mkali kabisa. Ndanda anakuchelewa nyumbani akiwakaribisha kikosi cha Mbeya Kwanza. Timu zote mbili haziweza kuweza kuona lango la mwenzake. Moja kati ya michezo mizuri ambayo tumeishuhudia hapa, mchezo ambao pengine ukitafuta takwimu kwa maana ya takwimu ya Al-Fati Adam, lakini pia ametoka Kevin John na nafasi yake imeweza kuchukuliwa na jezi namba 18 mgongoni ni Patson Shigiala. Mabadiliko ya wachezaji wawili tena kwa upande wa kikosi cha Ndanda, na kucha na kupigwa na Patson Shigiala, mzaji ambaye ameingia kuchukua nafasi ya Kevin John. Patson Shigiala anapiga pasi ya juju, yake anaenda vizuri kucheza mlinda mlango na mtoka bado kwenye nafasi Baraka Magambo, anacheza bado, itakuwa ni kona nyingine. Mwamuzi anasemaje? Richard anapiga pasi nzuri, piga pasi tena kwa ndani, Levocatus Richard nakataliwa na Ndanda. Mwaipaja wanaitupa kule angani, lakini inazuiliwa tena na alimlaga kini. Unaendelea tena, inaingiliwa tena na Emmanuel Mwandambo. Mohamed Kapeta sasa na mpira. Mohamed Kapeta na pepeta. Mohamed Kapeta anaeka pasi nzuri kwa Kimbaraka Magambo, anaeka pasi kini Mbaraka Magambo. Yeye mwenyewe na mpira. Ile kwa ni mpira wa kurusha kwa upanda kikosi cha Ndanda, na wanajivuta kweli kweli. Wanatafuta namna ya kununua muda ili ikiwezekana pointi moja yako inaweza kwa Ajib Rashid. Ilikuwa ni nafasi mzuri, lakini umalizaji kule ndio imechelewa. Mipira ile ambayo mara nyingi golikipa amekuwa akipangua na inaenea mule mule imekuwa ni hatari, hasa unapokutana na washambuliaji ambao huwa wananusa hatari zinapotokea. Kosi inapigwa lakini unamtoka pale Mahmud Amel, lakini mwamuzi anasemaje? Ni offside. Ni offside aliotea Patson katika vitu ambavyo kocha wa kikosi cha Ndanda tunamzungumzia Shaweji na Wanda anapasa kufanyia mazoezi, hasa kwenye eneo la goalkeeping, ni kuwa na magolikipa ambao wana uwezo wa kudaka moja kwa moja mipira, ama punching zao lazima ziwe na power, kwa maana lazima zitoke nje ya eneo la boxi, unless otherwise unapokuwa na washambuliaji ambao ni hatari, unapocheza na timu ambazo washambuliaji yake ni hatari na wananusa minuso, ni hatari pia kuweza kuruhusu kirahisi. Mbeya Kwanza washambuliaji wao wengi pengine huwa wanasubiri mipira ingie kwenye miguu yao na si wazuri kwenye kuihakiki mipira mpaka mwisho. Fanya mabadiliko. Mlinzi wa kushoto Baraka Magambo ameenda nje na ameingia Fredrick Mgata, kiungo mshambuliaji huyu. Ngoja tuone na ataenda kucheza upande ule. Fredrick Mgata ndio ameingia, jaribu kupigia mpira ule toka nje. Takia na badiliko kwa mara ya tano kwa upande kikosi cha Mbeya Kwanza inafanyika, lakini bado ngoma ni ngumu. Kikosi cha Habib Kondo bado akijeza kufanikiwa kuziona nyavu za Ndanda kama vivyo hivyo. Ni ameingia jezi na nambari 22. Hii ni badiliko la kwanza kwa upande kikosi cha Ndanda katika mechi hii. Wanataka kuimarisha zaidi kwenye eneo la kiungo, lakini hasa wakiongeza idadi ya wachezaji kwenye eneo hilo ili kuwa backup wale ambao wanacheza kwenye eneo la nyuma, hasa ukizingatia kwamba idadi ya wachezaji ambao wako nao uwanjani ni wachache. Kwa hiyo wanaamini kuimarisha zaidi kwenye eneo la katikati ambalo limeonekana kuelemewa, huenda ikawa ni moja kati ya njia nzuri kwao. Pigwa cross ya Karaka inaonkolewa pale. Yuko nao Kilaza Faraji, anacheza pasi ya nyuma na Selemani Mangoma, lakini yuko naye pale Ali Mlaga, anaitupa juu juu Ali Mlaga kule, lakini aka vizuri Abdulaziz Malmus, weka pasi nzuri kumtafuta Patson katika nafasi. Patson anacheza vizuri pale mlinda mlango Mahmud Amel. What a save! Save mzuri kutoka kwa Mahmud Amel, na ni save ya tatu anaifanya kwenye mchezo huu wa leo. Pengine kama si ubora wake basi huenda ningekuwa tunahesabu mengine, japo kuna wakati amekuwa akifanya makosa, ila amekuwa haraka kichwa kile, lakini alikamatwa pale tena na Mahmud Amel. Alikuwa ni Oscar yule Mwaipaja. Mbeya Kwanza ni kama wanasogea zaidi kwenye eneo la Ndanda na wanajaribu kufanya mashambulizi ambayo yamekuwa ni hatari. Shots on target zaidi ya 5 nimezihesabu kwenye kipindi cha pili, kitu ambacho kinaweka anafanya makosa, lakini namna gani anakaa sawa. Chesco wa Simba anapiga mpira juu jule, anaondoa pale Emmanuel na Mwando, cheza kwa kichwa chake tena. Ajib Rashid sasa anamtafuta Selemani Mangoma. Selemani Mangoma yeye ndo ataibeba timu sasa. Selemani Mangoma kwenye vita na Levocatus Richard, manaoza kwa manaoza, faida inakuwa kwa nani? Mpira inakuwa kurusha kuelekea katika kwa cheza, anafanya mazambi pale mwenyewe, anakosea fanya makosa pale mlinzi Emmanuel na Mwando, lakini mlinda mlango wake Mahmud Amel alikuwa vizuri. Ukiangalia kwa asilimia kubwa wachezaji wa Mbeya Kwanza hawawi kwenye maeneo sahihi, lakini pia sio wazuri kwenye kunusa minusu ya mipira ya hatari inapopita. Kama angekuwa ni wazuri kwenye kunusa mipira ya hatari inapopita, pengine wangeweza kunufaika na hii mipira ambayo huwa inawapita mabeki. Dakika 3 tu zimesalia kukamilisha dakika 90 za mchezo kutokea katika uwanja wa Nangwanda. Sijaona mwaga maji yale Fredrick Mgata, lakini anakataliwa. Bado tena kwenye nafasi anacheza Fredrick Mgata na mwaga maji mengine pale, anacheza Abdulaziz, lakini bado amewachia Abdulaziz anaoingilia, lakini bado mlinda mlango Mahmud Amel ameweka vizuri. Dakika 3 za nyongeza ndio hizo zimeonekana kukamilisha dakika 90 za mchezo. Ndanda wanakucheza akiwa nyumbani dhidi ya kikosi mlinda mlango kwanza. Mlinda mlango wa Ndanda amekuwa akifanya makosa mengi sana, japo ameisaidia, lakini amekuwa akifanya makosa mengi sana. Amekuwa sio mzuri kwenye kudaka mipira moja kwa moja. Selemani Mangoma na mpira sasa, piga shuti ile Selemani Mangoma inazuiliwa. Wanakaa vizuri Mbeya Kwanza, anajipanga vizuri. Atawai amewai naodha, piga pasi ya ndani ile kumtafuta Mwasimba, piga pasi ya juju kumtafuta nani, Mohamed Kapeta. Tuone mbio za Mohamed Kapeta na boli umemshinda, anakuwa ni mpira kurusha kuelekea katika lango la Mbeya Kwanza, na atenda kurusha mlinzi wa kulia Pasto Peter. Upande wa kulia wa Ndanda yuko chini mlinda mlango wa Mahmud Amel, kiendelea kuuguza majira yake makana, ameguswa sehemu yake ya tumbo. Huku pia mwamuzi wa mchezo Katanga Hussein aka Nyuki Master kiendelea pale kuzungumza na wachezaji kwamba muda unakwenda, tujaribu kutumia vizuri hizi dakika, tumalize kwenye wakati ambao takuwa sawa sawa. Tenda kuanza vizuri Mahmud Amel, ametengewa pale na nahodha yake Selemani Mangoma. Yuko fiti, yuko vizuri. Tuende kazi Mahmud Amel. Tupa juju kule, naondoleshwa na Baraka mara nyingi. Tutakuwa ni wakurusha kuelekea katika lango la Mbeya Kwanza. Patson Shigiala anampa mpira Ajib Rashid. Ajib Rashid anasema hufai, anausubiri ule ambao ulitokea mbali. Na naona mchezaji wa Mbeya Kwanza analalamika pale, kwa nini nimeutupa ule mpira? Cheza anafanya madhambi pale, mwenyewe anakosea, fanya makosa pale mlinzi Emmanuel na Mwando, lakini mlinda mlango wake Mahmud Amel alikuwa vizuri. Ukiangalia kwa asilimia kubwa wachezaji wa Mbeya Kwanza hawawi kwenye maeneo sahihi, lakini pia sio wazuri kwenye kunusa minuso ya mipira ya hatari inapopita. Kama angekuwa ni wazuri kwenye kunusa mipira ya hatari inapopita, pengine wangeweza kunufaika na hii mipira ambayo huwa inawapita mabeki. Dakika 3 tu zimesalia kukamilisha dakika 90 za mchezo kutokea katika uwanja wa Nangwanda. Sijaona mwaga maji yale Fredrick Mgata, lakini anakataliwa. Bado tena kwenye nafasi anacheza Fredrick Mgata na mwaga maji mengine pale, anacheza Abdulaziz, lakini bado amewachia Abdulaziz anaoingilia, lakini bado mlinda mlango Mahmud Amel ameweka vizuri. Dakika 3 za nyongeza ndio hizo zimeonekana kukamilisha dakika 90 za mchezo. Ndanda wanakucheza akiwa nyumbani dhidi ya kikosi mlinda mlango kwanza. Mlinda mlango wa Ndanda amekuwa akifanya makosa mengi sana, japo ameisaidia, lakini amekuwa akifanya makosa mengi sana. Amekuwa sio mzuri kwenye kudaka mipira moja kwa moja. Selemani Mangoma na mpira sasa, piga shuti ile Selemani Mangoma inazuiliwa. Wanakaa vizuri Mbeya Kwanza, anajipanga vizuri. Atawai amewai naodha, piga pasi ya ndani ile kumtafuta Mwasimba, piga pasi ya juju kumtafuta nani, Mohamed Kapeta. Tuone mbio za Mohamed Kapeta na boli umemshinda, anakuwa ni mpira kurusha kuelekea katika lango la Mbeya Kwanza, na atenda kurusha mlinzi wa kulia Pasto Peter. Taratibu Pasto Peter ameanza haraka na Selemani Mangoma. Pasto Peter anapita kama mwewe, anatupa mpira juju haraka, lakini unakuwa ni maji yamezidi unga, kuna ugali tena hapo. Anaanza haraka Abdul Seif Mandingo kutokea Ilala, amecheza mpira vibaya, Wanajipanga sasa. Levocatus Richard anacheza na Mwasimba, piga pasi ya juu kumtafuta nani? Ni Patson Shigiala. Maipaja Nicodemus anaingia kwa ni mpira kurusha kuelekea katika lango la Ndanda na Kuchele. Levocatus Richard anaanza haraka haraka. Anacheza na Mwasimba, piga cross ile lakini inapenyea pale, mlinda mlango anakamata vizuri. Mahmud Amel anasema hakuna lolote. Juu kwa juu inapigwa. Fredrick Mgata kwenye umiliki, anapiga pasi ya ndani kumtafuta nani? Oscar Majanga. Oscar Majanga anapiga, anacheza vizuri pale. Mahmud Amel. Ilikuwa nafasi pekee kwa kikosi cha Mbeya Kwanza ile kuweza kujiandikia bao, lakini mwisho wa siku Oscar Mjata baada ya kupiga eneo sahihi anajikuta anapiga eneo ambalo golikipa yupo, na mwisho wa siku inakuwa haina madhara kwa kikosi cha Ndanda na wanabaki salama. Piga uelekee kwa upande wa Ndanda, wanakuchele hawana cha kupoteza, wanafanya haraka haraka kweli. Cheza pasi ndani, inachezwa vizuri na Emmanuel na Wando. Itakuwa ni mpira wa kona na tayari yuko pale Patson Shigiala, anaenda kupiga kona hiyo. Patson Shigiala anapiga kona juu na cheza vizuri pale. Mwipaja Nicodemus bado kwenye nafasi, wanaendeleza sasa Ndanda. Isha Shinduli. Dakika 45 za mchezo zimeweza kukamilika kutokea katika uwanja wa Nangwanda. Sijaona kikosi cha Ndanda wanakuchele wakicheza kwa idadi pungufu ya wachezaji 10 wameweza kukamilisha kutoruhusu bao katika dakika zote. Mbeya Kwanza nao pia wakiweza kukamilisha mchezo kutoruhusu bao ni bila kwa bila. Habibu Kondo, kocha kwa upande kikosi cha Mbeya Kwanza, hajafurahishwa kabisa na matokeo haya. Ni mwendelezo wa michuano ya Championship League kutokea hapa Mtwara. Ndanda wanakuchele dhidi ya Mbeya Kwanza, hakuna mbabe mpaka sasa. Kwa kiasi kikubwa Ndanda wamefanya kile ambacho walikuwa wanatakiwa kukifanya mara baada ya kuona kuwa wako pungufu. Walijaa nyuma kwa ajili ya kutengeneza mazingira ya ulinzi zaidi, lakini pia walijaribu kuwa wagumu kwenye eneo la katikati na kupunguza madhara kwa kikosi cha Mbeya Kwanza. Mbeya Kwanza walijaribu pia kufanya build up wakitokea pembeni kwa ajili ya kutanua uwanja, lakini imekuwa ni ngumu pia milango kufunguka. Walijaribu kupata nafasi kadhaa ambazo pengine zingekuwa ni salama kwa upande wao, ila imeshindikana, na mwisho siku wanajikuta wanaizawadia pia Ndanda pointi, na wakati huo huo wao ambao walikuwa wamekamilika wanaondoka na pointi moja. Si pointi salama pia kwa Ndanda, kwa sababu wao walikuwa wanahitaji pointi 3 ili kuweza angalau kumsogelea Green Warriors ambayo yuko nafasi ya 14 kwenye msimamo wa Championship. Na kama wangeshinda leo maana yake ingekuwa ni faraja kwao, kwa sababu Green Warriors jana ametoka kupigwa na Ken Gold mabao mawili kwa moja akiwa nyumbani, ila kwa matokeo haya maana yake yanaibakiza Ndanda kwenye nafasi ya 15, lakini pia